Msikilizaji, hii ni 117. Tunakutana kuendelea na hii simulizi ya Hamza. Sehemu tulioishia ni pale ambapo Hamza yupo pamoja na Dina na walikuwa wanafanya ya kwao. Yaani Dina tunajua alimsusia nini. Kwa hiyo Hamza ikambidi tu aende kulala naye. Na hapo Dina alimnunia mara baada ya Hamza kuonekana yupo pamoja na Belida. Kwa hiyo Hamza akaenda kumtuliza wasoso Dina. Sasa asubuhi wife kapiga simu kwa sababu ilikuwa ni ile asubuhi. Kwa hiyo Hamza ile anageuka alimuona Dina akimwangalia kwa macho usingizi huko akitoa miayo. Hata hivyo aliyo ilimfanya apende zaidi. Na Hamza sasa ndo alisogea kitaka kumbusu, lakini ni muda ule alistuliwa na mwito wa simu yake uliokuwa ukilia ukionyesha kuna mpigaji. Hamza mara baada ya kushika simu aligundua aliyekuwa akimpigia ni Regina. Jamani, mimi sijui kwa upande wako tangu tumeanza simulizi mpaka sehemu hii ya 117, ila hakuna mtu anayenivutia kwenye hii simulizi kama Regina. Sio kwamba nataja kwa sababu ni wanaume, yes ni mwanaume ndio, lakini napendezwa sana na namna Regina ambavyo anamtreat Hamza na lifestyle yake kwa ujumla. Regina na Edina, hawa wanawake wawili. Langu jina ni Lucas Lumba, usiona hivyo msikilizaji. Basi Hamza aliweza kuona ilikuwa ni simu kutoka kwa wife. Alijihisi wasiwasi na haraka sana akapokea huku akijisafisha koo kabla ya kuongea. Hamza kwa Regina humwambii chochote. Hello wife, kuna tatizo. Yuko wapi? Hamza alijikuta akihangaika, akishindwa aongea ukweli ama uongo. Potezea, sina mudi ya kusikiliza ulipo, ila njoo kwa hospitalini kwenye chumba cha mikutano, floor ya 3, utawala. Kuna jambo nataka kuzungumza na wewe. Nini kimemtokea babu? Babu yupo sawa, wewe njoo kwanza. Aliongea Regina kisha akakata simu. Hamza kwa kusikia tu sauti ya Regina alijua lazima alikuwa akizuia hasira zake. Hivyo haraka alichukua nguo zake chini na kuzivaa. Mwanzoni alikuwa akitaka kuoga kwa sababu ya kutoa jasho la minyanduano, minyunyuso, lakini mpaka hatua hiyo aliona tayari ameshachelewa. Sasa Dina akauliza kwamba Habi, kuna tatizo gani? Je, kuna kitu kimetokea? Hamza akasema bado sina hakika, lakini inaonekana Regina amekasirika, hivyo unapaswa kwenda haraka kuangalia. Basi Dina akauliza kwamba kama kuna kitu kilichoweza kumkasirisha Regina, basi litakuwa ni swala zito. Wewe nenda, mimi nalala kidogo. Basi Hamza alishia kutoa tabasamu la hatia kisha akambusu mrembo huyo kwenye shavu. Ase, kama una jambo lolote niambie muda wote. Inachosha kuwa peke yako. Kwa hiyo usiogopi kabisa kunitafuta kwa kudhani unanisumbua. Baada ya Hamza kuongea hivyo, Dina akasema sawa, wewe nenda tu. Hamza aligeuka na kusogelea mlango, lakini kabla hajatoka kabisa, alionekana kukumbuka kitu na kugeuza kichwa. Ase, yule bwana mwenye kichwa mviringo, mwambie akae mbali na wewe, sawa? Anaonekana kabisa sio mtu mzuri. Sawa, nimekuelewa. Dina alijibu hivyo, alikosa cha kusema. Ingawa alimuona Hamza, wivu ndio ulikuwa ukimsumbua. Kwa namna fulani alijikuta akihisi furaha kubwa. Sasa nusu saa baadaye, Hamza aliweza kufika ndani ya viunga vya hospitali. Hospitali hiyo ilikuwa na jengo moja tu, ambalo ndani yake pia kulikuwa na ofisi za utawala katika floor ya 3. Hivyo ilikuwa ni rahisi kwa Hamza kuona sehemu aliyoelekezwa. Mara baada ya kufika kwenye ofisi ya vikao, aligundua kulikuwa na wanajeshi waliokuwa na nishati za mbingu na ardhi wamesimama nje ya chumba hicho cha mikutano wakizuia watu wa nje wasisogelee hilo eneo. Sasa kutokana na msisimko wake tu, Hamza aliweza kugundua ni watu kutoka Binam. Baadhi ya wanajeshi hao mara baada ya kumuona Hamza walimtambua haraka na kumsalimia kwa heshima. Hamza yeye alishia kutingisha kichwa tu kupokea salamu zao. Mara baada ya kuingia ndani, aligundua kulikuwa kuna mtu aliyekuwa amepiga magoti chini sakafuni. Sura ya mtu huyo ilikuwa imepauka, huku akionekana kutokuwa katika hali nzuri kabisa. Profesa Lisa. Hamza mara baada ya kumwangalia kwa ukaribu alimtambua.
alikuwa ni Profesa Elisa Muhinde. Regina alikuwepo ndani ya chumba hicho, akiwa amekaa kwenye kiti akimwangalia bwana huyo kwa ukauzu mkubwa. Msikilizaji, kama utakuwa umesahau, tukumbukeni huyu Elisa Muhinde yupo kwenye target ama kwenye zoezi la kumfanya Regina aweze kulipa fadhila. Kumbuka mbinu yake ilifeli kwa kumtibu mzee. Hamza ndo akaja kumtibu. Alitaka mtibu mzee ili apate sifa nini, apate cheo nini, lakini Hamza ndo amemtibu. Kwa hiyo alipewa kazi ya kumshawishi Regina afanye juu chini aweze kulipa fadhila. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa nyuma ya Reji walikuwa wamesimama wazee wawili wa makamo. Kwanza Hamza mara baada ya kuangalia aliwatambua. Walikuwa ni maafisa wa kisiwa cha Bondeni. Wa kwanza aliitwa Sheila na mwingine alifahamika kwa jina la Selwa. Wote hao walikuwa wajukuu wa ukoo wa Dosa. Hamza kwa kuwaona watu hao tu alijua swala hilo lazima linahusisha masuala ya ulimwengu wa siri. Regina akasema kwamba Habi, naomba ukae kwanza. Hamza alivuta kiti na kukaa pembeni ya mwanamke huyo. Kisha kauliza kwamba nini kimetokea. Asubuhi leo kulitokea nesi aliyeingia ICU na kumpatia babu dawa, lakini baada ya uchunguzi tuligundua ni dawa ambayo haikuwa kwenye orodha ya dawa alizopaswa kupewa na daktari. Kama isingekuwa kwa tahadhari nilizochukua kuwaweka Sheila na Selwa, wasingeweza kugundua swala hilo na kumkamata nesi. Sasa mara baada ya kumhoji, nesi alieleza kwamba ajui na nikamtuma, ni kwamba tu aliingiziwa kiasi kikubwa cha pesa kwenye akaunti yake na kuambiwa afanye kazi hiyo. Nilijaribu kufuatilia akaunti iliyoingiza hela hizo ambayo ni ya nje ya nchi, na nimegundua mmiliki wake ni mkurugenzi Elisa. Hamza mara baada ya kusikia hivyo kutoka kwa wife, hatimaye aliweza kuelewa nini kinaendelea. Alishia kumwangalia profesa huyo ambaye alionekana kutetemeka kwa woga. Mkurugenzi, jana nilikusikia ukiongea na mtu kwa simu ukimwambia una njia ya kusahihisha makosa. Kwa hiyo njia yenyewe ilikuwa ni kumuua mgonjwa ambaye upasuaji wake ulifanikiwa? Hapana, sikutaka kumuua mzee Abbas. Ulichotaka ni nini? Ulichotaka ni asipone haraka, si ndio? Ili upate nafasi nyingine ya kuonyesha ujuzi wako, si ndio? Kama ndivyo, kuna tofauti gani na kumzuru mgonjwa? Mzee Muhinde alionekana kabisa kukosa hata cha kuongea. Alijua fika mpaka hatua hiyo hana namna ya kujitetea tena. Alichoweza kufanya ni kuomba msamaha kwa kitendo alichofanya. Akasema, Mr. Hamza, najua nilikosea, tafadhali naomba unisamehe mara hii. Mimi ni mtu mdogo sana. Wewe sio mtu mdogo. Wewe ni ukoo wa Wahinde. Vinginevyo ungetoa wapi ujasiri wa kufanya jambo kama hili? Aliongea Regina kwa macho ya kugandisha. Regina alikuwa na hasira mno. Istoshe Abbas ndiye ndugu yake wa moja kwa moja alibakia. Sasa kitendo cha kutaka kudhuriwa na mtu kama Elisa kilimfanya atamani kumuua bwana huyo hapo hapo. Hamza aliweza kunusa harufu ya hasira ya mke wake, jambo lilomfanya ajaribu kutoa pumzi za kumwonea huruma. Wife, kama unataka kupunguza hasira zako, mimi nipo tayari kumtoa nje na kumuua, kisha kumtupia baharini kwa ajili ya samaki kujipatia kitoweo. Istoshe mtu kama huyu hazingatii miko ya kitabibu na ni aibu kushikilia wadhifa wa chama cha madaktari. Hakuna haja ya kuharakisha. Amemuita tayari kaka yake. Nataka nione kama atakuja ili tuongee uso kwa uso, tujue ni mpango gani familia Wahinde inapanga. Hamza alisha kupepesa macho tu. Ilionyesha mwanamke huyo alikuwa na mpango mwingine. Hivyo akaona asiwe na haraka ya kumuua bwana huyo. Basi bwana, baada ya muda mfupi, mlindimo wa mlio wa chopa ulisikika kutoka paa la hospitali. Baada ya muda kidogo, watu kadhaa walionekana kuingia ndani ya jengo hilo. Hata kwa umbali tu, Hamza aliweza kuhisi mmoja wao alikuwa na mafunzo ya hali ya juu ya nishati, kutokana na msisimko mkubwa uliosambaa. Muda si mrefu walishuhudia mwanaume wa makamo aliyekuwa amevalia suti nyeusi akiingia ndani.
Alionekana ni kama mtu mwenye ukwasi mkubwa, saa yake ya Rolex iking'aa na mwendo wake ukiwa ni wa kujivunia sana. Nyuma yake walifuata wanaume wawili waliovaa suti pia, na wote walionekana kuwa ni wasaidizi wake. Basi yule bwana akasema kwamba samahani kwa kukusubirisha Mr. Hamza. Japokuwa nimetumia helikopta kujaribu kuwahi, ila bado nimechelewa. Aliongea hivyo kisha pale pale akaanza kujitambulisha. Nadhani hii ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe. Naitwa Gerson Muhinde. Ni kaka kwa huyu bwana hapa aliyenitia aibu. Samahani sana. Amekutia aibu? Sio kwa sababu mtu amempa ujasiri ndio maana akathubutu kufanya hivyo. Aliongea Regina ambaye hakuonekana kutaka kumkaribisha bwana huyo kama alivyotarajia. Regina, unaweza usielewe, lakini huyu bwana ni mjinga. Mara nyingi huwa anafanya vitu vya kijinga. Ndio maana kwa uwezo wake mdogo wa akili alichoweza kutimiza ni kusomea udaktari tu kwa kuungaunga na kushindwa kabisa hata kuvuna nishati. Sasa baada ya kaka mtu kuongea hivyo, Elisa akasema kwamba ni kweli mimi akili sina. Aliongea Elisa huku akimsogelea kaka yake kumwomba msaada. Akasema kwamba kaka, tafadhali sana kaka, fanya kitu kuniokoa. Nilikuwa nikifanya haya yote kwa ajili ya familia, ni kwamba tu akili yangu ilikuwa ifikirii vizuri. Elisa akaambiwa kwamba Elisa, unaongea nini wewe? Hivi unawezaje kusema umefanya kwa ajili ya familia ile hali ni wewe uliyeharibu taswira yetu? Bado tu unataka kujitetea kwa kitendo ulichofanya? Elisa mara baada ya kusikia kauli hiyo alijikuta akibung'aa kama vile hakuamini. Basi yule bwana aliyeingia sasa ambaye ni kaka wa Elisa akasema kwamba Regina, Mr. Hamza, mnadhani ni jambo gani tunapaswa kufanya kumwadhibu? Licha ya kwamba ni ndugu yangu, siwezi kufanya upendeleo kabisa. Nitatekeleza chochote mtakachotaka kitokee. Jana mume wangu kasema amekusikia ukiongea na simu. Ni nani uliokuwa ukiongea naye? Wewe Elisa, ni nani ambaye ukiongea naye na simu? Elisa alijikuta akikwepesha macho yake mara kadhaa, na kwa kificho sana alijaribu kumwangalia Gerson. Mara baada ya kuona muonekano wa kikauzi wa Gerson, alijikuta akianza kuongea kwa gumizi. Akasema nimesahau, sikumbuki chochote. Umesahau? Nadhani unapaswa kukumbuka. Ukitoa simu yako na kuangalia watu uliowasiliana nao, lazima tutaona taarifa zake, sio? Elisa alijikuta mwili wake wote ukikakamaa na alishindwa kujizuia kumwangalia kaka yake Gerson. Sasa akajikuta tu anaita kaka, angalia. Kabla hajamaliza kuongea, Gerson alimkata kauli huku akionyesha tabasamu la upole. Nani Regina, usije ukaelewa vibaya. Jana alinipigia lakini sikuwa na uelewa na jambo gani alikuwa akipanga kufanya. Sasa kauli niliyomwambia mimi ni kuhakikisha tu mzee Abbas anapona na kuepuka kufanya kosa lolote. Lakini mjinga alichoona ni kuhatarisha uhai wa mgonjwa ili tu kujipatia sifa. Ni kosa kubwa sana alilofanya. Uso wa Elisa uligubikwa na hisia za kukata tamaa kabisa mara baada ya kusikia maneno hayo. Alijikuta pale pale akimshika Gerson mkono. Akasema kwamba kaka mkubwa, kwa nini unasema hivyo? Mbona uko hivi jana? Akaambia wewe kaa kimya, kaa kimya. Hivi unatatizo kwenye ubongo wako wewe? Mimi nilikwambia kwa mzuri mzee Abbas mimi? Hivi nadhani kwa intelligence walionayo binamu wasingegundua kama ungefanya hivyo? Wewe uko ukifikiria nini wewe? Hata kama kweli mimi nitaka kujipatia sifa katika hili, mimi nisingetumia njia uliyotumia wewe bwana. Hivi unajua ulichofanya kimeshusha hadhi familia yetu? Unajua hilo? Elisa alijikuta akishia tu kubung'aa kwa hayo ambayo kakake anaongea. Regina pamoja na Mr. Hamza, mnaonaje mkinipa huyu mpuuzi niondoke naye tu na kumpatia adhabu inayomstahili? Kwa nini una haraka kiasi hicho? Nahisi bado kuna mengi sana yanapaswa kusemwa hapa. Kwa nini usisikilize kwanza? Basi upande wa Elisa, uso wake ulikuwa na hasira isiyo ya kawaida. Na pale pale aligandisha meno yake kwa nguvu na kisha akajikakamua akasema kwamba ndio nina jambo la kuongea. Alikuwa amekwisha kujua Gerson alikuwa akitaka kumtelekeza na kukata kabisa undugu na yeye. Alijua mpaka hapo asingekuwa na maisha yake ya nyuma. Hivyo kitu pekee alichoona pengine kinaweza kumsaidia ni kuongea ukweli na kuomba ulinzi kwa Hamza na Regina. Okay, tuambie kila kitu unachojua. Iwe ni ukweli au uongo, tutajua tu namna ya kutofautisha.
Basi pale pale Elisa alisimama na kisha akasema kwamba ukweli ni kwamba ni mimi Kabla Elisa hajamaliza, aliweza kumwona Gerson akiinua mkono wake na kutaka kumpiga na shambulizi kwa nyuma. Hamza aliharakisha kujaribu kumzuia bwana huyo, lakini alikuwa amekwisha kuchelewa. Kwani nguvu zake za nishati zilienda moja kwa moja na kushambulia uti wa mgongo wa Elisa. Pale pale mfumo wake wa neva uliathirika mara moja. Kilichoonekana ni wingu la ubarafu lililotanda mgongoni na kusambaa mpaka kwenye paji la uso, na pale pale akadondoka na kupoteza uhai. Hamza alikasirika sana. "Hese, nani alikwambia umuue?" aliuliza Hamza huku akisukuma mkono wa Muhinde. Kwa nguvu pekee aliyotumia ilimfanya bwana huyo kutetereka. Sio kama Hamza alichelewa kuchukua hatua, ukweli ni kwamba hakutegemea kama bwana huyo angekuwa tayari kumuua ndugu yake. Sasa mara baada ya kuona Profesa Elisa akihangaika kukata roho kwa majonzi makubwa, Regina alishtuka mno na kusimama juu huku akiwa amekunja ndita. Asa Gerson ambaye alikuwa amesukumwa nyuma na Hamza, uso wake ulikuwa katika hali ya mshangao na kutokuwa na uhakika. Lakini haraka sana alitoa tabasamu la upole na kusema kwamba msinielewe vibaya, nimefanya hivyo kwa sababu nimechoka kusikiliza ujinga wake. Huyu mpuzi ni kichaa na kazi yake ni kudhalilisha familia yetu tu. Regina kwa ukauzu akasema kwamba wewe unaogopa kudhalilisha familia au kudhalilishwa wewe? Mimi naona hapa kuna maswali mengi yanapaswa kujibiwa. Basi aliongea Regina. Sasa Gerson akajibu kwamba Elisa ni mtoto wa mjomba wangu na kwangu alikuwa ni kama mdogo wangu, lakini nakiri kwamba nilikosea sana kwa kushindwa kumfunza adabu kisawasawa. Hivyo nakiri makosa yake ni sehemu ya mimi kututimiza wajibu wangu kisawasawa. Basi mara baada ya kuongea vile, aligeukia wale wasaidizi wake akasema kwamba chukueni mwili wake kwenda kwenye ardhi ya mababu zetu kwa ajili ya kuzikwa. Wale wasaidizi wakajibu yes sir. Bwana huyo alionekana kuwa na majonzi kidogo alishia tu kufuta uso wake na leso. Mnisame sana kweli, samahani sana kweli. Unajua nilikuwa nikimpenda sana Elisa kutokana na kuhusika katika asilimia kubwa ya maisha yake, ila kwa kitendo cha kumwadhibu kwa mikono yangu kinanifanya nisijisikie vizuri. Hivyo ni kama maneno yako yanachekesha. Umeweza kumuua mdogo wako bila hata kupepesa macho, na sasa unasema unajisikia vibaya? Ingawa ni kweli kwa nilichofanya, lakini heshima ya ukoo ipo juu kuliko kitu chochote. Kwa mimi siwezi kumwangalia tu anaharibu taswira ya familia. Hamza alishindwa kujizuia na kumkubali bwana huyo. Alijiambia uwezo wake wa kuigiza ni ule wa kupewa tuzo kabisa. Hasa nadhani ile swala halijaisha kwa kutokea kifo cha Elisa. Kama isingekuwa kwa support yako, sidhani kama angeweza kuwa na ujasiri wa kufanya alichofanya. Aliongea Hamza huku akitembea mpaka kwenye kiti na kuketi. Kwa hiyo unatuona kama sisi wajinga sana, si ndio? Au nadhani tunaweza kuingia kwenye mtego wako kwa kuona umemuua mdogo wako wewe mwenyewe? Mr. Hamza, familia yetu na familia Dosa ni ya kabila na koo moja lenye historia ndefu. Kwa hiyo mimi sidhani kama nimekosea katika hili. Hata iwe ni familia moja au la, sio juu yako kuamua. Gerson alishia kumwangalia Regina na kutabasamu. Regina, mimi najua hauna furaha na familia yetu ya Wahinde kwa kukuzuia kwenda kumuona babu yako. Tulifanya hivyo kwa sababu hatukujua vizuri na hatutajua kama wewe ni sehemu ya familia. Kwa hiyo hatukukujua vizuri. Kwa hiyo niliwapa fundisho watu wote waliokosea hilo. Haikuwa sahihi kabisa kukuchukulia kama mgeni ili hali wewe ni wa kwetu. Aliongea, lakini muda huo Regina alimkata kauli. Akamwambia kwamba unazunguka sana ise. Ni jambo gani hasa ambalo unataka kusema? Mimi nimekuja leo kwa moyo na nia dhati kabisa kukuomba chini ya uongozi wako uridhie kuirudisha familia ya Dosa kwenye ukoo na kuwa kitu kimoja. Familia yetu zinaunganishwa na damu moja. Hivyo umoja wetu una nguvu zaidi kuliko utengano wetu. Jambo hili sio msimamo wangu binafsi, bali pia ni ombi la jopo la wazee wetu.
Baada ya kusikia maneno hayo, Regina alionekana kuwa katika hali ya kufikiria. Alishia kumwangalia Hamza aliyekuwa pembeni yake kana kwamba alikuwa akijaribu kusoma maoni yake. Sasa Hamza upande wake alikuwa ametarajia jambo hilo tangu mwanzo, lakini asingeweza kumsaidia mwanamke huyo kufanya maamuzi. Hamza akasema, "Wife, ni vyema ukitoa maamuzi yako." Mimi bado ni mdogo kiasi kwamba kwa udogo wangu nakosa uzoefu wa kuongoza familia zote za watu wa bondeni. Kwa mbele inahitaji kufikiria kwa kina maslahi ya familia nzima. Kama Wahinde mlijitenga mwanzo na familia yetu na sasa mnakubali turudi, basi nataka kujua, je, ni faida gani familia Dosa na bondeni kwa ujumla itafaidika? Regina, unajua, kwanza niseme kutokana na jinsi ambavyo umenijibu, niseme tu ya kwamba unajua sana kujishusha. Ingawa ni kweli wewe ni mdogo, lakini najua mambo mengi kuhusu wewe. Uwezo ulioonyesha katika kuendeleza biashara ulizoachiwa na babu yako na namna ulivyoweza pia kurudisha bondeni kwenye mikono ya familia ni mkubwa mno. Ni kipaji ambacho hakiwezi kumilikiwa na watu wengi walio katika utu uzima. Kwa hiyo ni kweli kwamba tunajua una wasiwasi juu ya familia Wahinde, lakini nina uhakika wa haya. Kama utakubali kurudisha familia Dosa na kuitambua kama sehemu ya Wahinde, basi nafasi yako ndani ya familia na hata ndani ya nchi itabadilika sana. Kivipi? Tukiachana na mengineyo, ingawa kwa sasa Binam inatambulika kama taasisi ya intelijensia daraja S na inajulikana zaidi kama jamii ya siri kwenye ulimwengu wa giza ndani ya Tanzania na hata dunia kwa jumla. Ni kweli kwamba bado nguvu ya Binam ni kubwa, lakini mpaka sasa haina ushawishi wowote katika serikali nyingi za Afrika. Hata hapa Tanzania ambako pia ndipo asili yake. Lakini familia yetu ni moja ya familia kubwa zenye ushawishi mkubwa nchini kiasi kwamba tunahusishwa katika uamuzi ama maamuzi yenye mustakabali muhimu wa taifa. Ukishakubali kurudi na kuwa sehemu ya Wahinde, tunaamini kugeuza kitengo cha Binam kutoka kwa kitengo cha siri cha ulimwengu wa giza na kukifanya kuwa kitengo cha intelijensia kinachotambulika kisheria kwenye ulimwengu wa kawaida na hatimaye kuwa taasisi rasmi ya serikali. Kwa hiyo jambo hili likifanikiwa, wewe kama mkuu wa miliki ya bondeni, hadhi yako ndani ya taifa itakuwa ni kubwa sana. Watu wa kisiwa chako hawatoishi tena kwa kujitenga, bali watatambulika kama sehemu ya Tanzania. Lakini wakati huo kisiwa kitajitegemea kwenye mambo yake. Nadhani kwa hili hadhi yako itatoka kuwa mkuu wa miliki ya kisiwa na kuwa kiongozi mkuu wa serikali ya kisiwa hicho. Kwa hiyo ukiwa katika meza kuu na viongozi wa juu ya serikali ya Tanzania, ndicho ambacho kitatokea. Nadhani hata mwenyewe ukifikiria hili unaona wazi ni swala linalowezekana. Familia yetu ina mali asili ambazo ni nje ya unavyodhani, kiasi kwamba hata serikali haiwezi kutupuuza. Maneno yako ni hakika yanavutia sana. Maneno yangu sio ya kuvutia tu, lakini ndio ukweli halisi. Mimi nipo hapa kwa nia safi kabisa. Kwa hiyo kama familia yetu ya Dosa itarudi chini ya kabila la Wahinde, je, kutakuwa na tofauti wa hadhi kifamilia, kwamba koo au familia hii ina nguvu zaidi kuliko nyingine? Kuwa na uhakika kabisa, familia Dosa ni moja familia kubwa, na tukiungana itakuwa ni mihimili miwili inayoenda sambamba kwa kutegemeana. Hata kama familia Dosa inaweza isiwe na watu wengi kama sisi Wahinde, bado tutachukuliana kwa usawa. Kwa hiyo hauwezi kufikiria Wahinde kuwa na hadhi ya juu kuliko wengine. Kweli? Ya, hakika ni kweli. Ni kweli kabisa. Sawa, kama ni hivyo, basi nitataka kutimiziwa ombi moja tu, ili mradi utakubaliana nalo, basi mimi nipo tayari kurudisha Dosa na watu wa bondeni kuwa sehemu ya kabila la Wahinde. Garrison mara baada ya kusikia hivyo alijawa na matarajio makubwa. Mpaka hapo ilikuwa ni vigumu kwake kuficha furaha yake. Upande wa Regina haukuwa na mabadiliko makubwa, lakini alionyesha hali ya kudhamiria usoni. Kisha pale akaongea, "Ombi langu ni kuwa kiongozi mkuu wa familia yote wa Wahinde na Dosa." Nini?
Mara baada ya Gerson kusikia ombi hilo, muonekano wake uliganda mara moja. Hata kwa wale walinzi wa Regina kutoka binamu, na wao wenyewe walikuwa katika hali ya mshangao mkubwa. Hamza alishia kusinzisha macho yake tu, huku kwa siri akiinamisha kichwa chake na kutabasamu. Akajiambia moyoni ya kwamba hakika mke wangu hamu yake ya kula ni kubwa kweli kweli. Hawezi kuacha hata kama anachokusudia kitaleta mshtuko. Regina, unatania ama? Aliongea Gerson huku bado akiwa na tabasamu la kukakamaa. Yani unajua mkuu wa familia ambaye ni baba yangu Muinde ni mmoja wa watu wa kuheshimika sana na familia, yani na fahari ya familia kwa uwezo wake. Kwa hiyo ni mtu anayekubalika chini ya wazee wote. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna anayeweza kumzidi uwezo. Mimi sijasema kwamba babu yako hana uwezo, lakini mimi ni kiongozi wa bondeni kwa sasa na familia nzima ya Dosa. Sisi tupo wachache na nyinyi mpo wengi. Ili nikubali kurudi na kuacha kuwa na wasiwasi juu ya watu wangu, njia pekee ni mimi kuwa kiongozi. Isitoshe, kwa wengi wenu wote, sidhani kama mnaweza kuona uongozi wangu kama tishio. Regina, hili si swala ambalo linaweza kuamriwa kwa haraka. Kama kweli unataka kuwa kiongozi, lazima upeleke ombi hilo chini ya wazee na ushindanishwe ndani ya wana makabila wote. Asa kama huwezi kukubaliana ombi langu, basi potezea. Familia ya watu wangu kwa sasa inajitosheleza. Ni heri kuwa kichwa cha swala kuliko kuwa mkia wa simba. Nadhani wengi wenu mnaelewa mantiki. Regina, tafadhali sana, fikiria kwa umakini kuhusu hili. Kama utakubaliana kuongoza watu wako na kurudi ndani ya himaya ya Wahinde, basi hadhi yako itabadilika sana. Ase mimi sijali mambo ya hadhi au siji kitu kingine. Hata kama nikirudi kwenye himaya ya familia, sidhani kama nitakuwa kwanza kwa familia nzima au kwa nchi nzima. Bwana yule alishia tu kukunja sura wakati akisikia maneno hayo. Na pale akasema ya kwamba unaweza kuongea ombi lingine, lakini hili la mwanzo halina uhalisia. Royalty is unrealistic. Woso mwamzi wa mwisho. Wahinde wana urithi wa damu na sisi pia tuna urithi wa damu sana nyie. Kwa nini tusisikilizwe sisi? Bali nyinyi pekee ndio mnasikilizwa. Kama familia yetu miaka iliyopita iligoma kuinamisha vichwa mbele yenu na kuamua kujitenga, kwa nini mimi ndio niinamishe kichwa? Kuna njia mbili tu za mimi kurudi chini ya himaya ya Wahinde. Kwanza, mimi kurudi na kuwa kiongozi wa familia yote. Pili, familia yenu kuinamisha vichwa mbele ya familia yetu na mababu zetu. Maneno ya Regina yaliwafanya wanajeshi wale wa bondeni kuhisi nguvu kubwa ya ufahari kutokana na ujasiri wake Regina. Gerson hatimaye sura yake ilianza kupoteza mvuto. Akaishia kukunja ndita, akasema kwamba Regina, nadhani utakuwa unatania. Ukiachana na familia nyingine huko bondeni ambazo hazina muunganiko na familia yenu ya Dosa, nyinyi pekee wenye urithi wa damu hamzidi hata 100. Na je, kati ya hawa wachache waliopo ni wangapi ambao wameamsha damu zao? Kwa nguvu ulizokuwa nazo, kwa nini unataka familia yetu kusalimisha nguvu yake kwa familia yenu? Sasa kama hutaki kusikiliza maombi yangu, basi hakuna haja ya kuendelea kuongea zaidi. Anaongea Regina, kisha aligeuza kidole chake kuelekea mlangoni. Sitaki kupoteza muda wangu na watu ambao wamejaribu kuzuru uhai wa bobi yangu. Hivyo ondoka. Uso wa Gerson ulikuwa badilika rangi. Alishindwa kabisa kuamini mtu kama Regina anaweza kumtendea hivyo. Mjukuu mwenye heshima zake za familia nzima ya Wahinde, familia yenye mizizi mikubwa katika utawala wa nchi. Kadri alivyofikiria kuhusu jambo hilo, ndivyo alivyokuwa kijawa na hasira, na akaishia kuongea kwa sauti nzito akisema kwamba Regina, una nguvu chache sana za nishati. Unathubutu vipi kuongea kijeuri namna hii? Hivi unajua wewe na kisiwa chote cha bondeni kama familia tukiamua tunaweza kuwafuta kwenye uso wa dunia muda wote? Mara baada ya kuongea vile, Gerson pale aliachia msisimko juu wa nguvu zake za nishati. Msisimko wa hali ubaridi ulifunika chumba kizima. Walinzi wale wa binamu mara moja walitaka kumlinda Regina, wakisema kwamba master hakuwa makini.
Sasa muda huo, wakati wanajeshi hao walitaka kwenda kumkinga Regina kwa mbele, ghafla waliona mtu akijitokeza mbele ya Gerson. Hamza alikuwa amekwisha kusogea ghafla sana, na pasipo kuongea neno alimpiga Gerson Muhinde kichwani. Pigo moja tu la maana lilimfanya Gerson kushikwa na kiwewe, na pale pale alidondoka chini huku akihisi kizunguzungu na mshangao kwa wakati mmoja. Sio tu Gerson alishangaa, bali wale watu aliokuwa amefika nao pia walionekana kushangaa mno. Achana na kitendo cha ujasiri alichofanya Hamza, swala muhimu ni kwamba Gerson alikuwa mvuna nishati aliyefikia level ya ufunuo mkuu. Sasa waliulizana, yani mtaalamu wa ufunuo mkuu ameweza kuzimishwa na pigo moja tu bila hata kufanya chochote? Mlipuko huo wa nguvu za Hamza ulitosha kufanya watu wote waliokuwepo humo ndani mioyo yao kutetemeka kwa oga. We Muhinde, unathubutu vipi kumtishia mke wangu mbele yangu? Wewe ni kipofu usione babu yako hayupo hapa? Hamza aliongea huku akionyesha dhamira ya kuua. Kama isingekuwa heshima kwa bwana huyo, angekuwa amekwisha kumuua muda tu. Mapigo ya moyo wa Gerson yalienda mbio. Ni sasa alielewa kwa nini mzee Kundaeli Muhinde mara baada ya kurudi alionya kwa rudia kuwa makini na Hamza. Alithibitisha na kujua nguvu za bwana huyo zilikuwa za kishetani kabisa. Gerson alijikuta akishindana na kizunguzungu alichokuwa kikisi. Kisha akasimama na kulazimisha kutabasamu. Akasema, Mr. Hamza, hakika nguvu zako ni za kushangaza sana. Kama ilivyotarajiwa kwa mkuu wa jemadari, maneno yangu niliyosema hayakuwa sahihi. Ni matumaini yangu Mr. Hamza na Regina hamtojali sana. Nimechoka kusikia pumba zako. Kwa nini unaongea na mke wangu ni kama vile wewe ndiye umemlea? Wewe ni familia Wahinde na mke wangu ni familia Dosa na mkuu wa miliki ya bondeni. Kama umesema Wahinde na Dosa wapo katika level sawa, kwa nini unamchukulia mke wangu ambaye ni kiongozi bila kumpa heshima zake? Kama ni hivyo, nadhani ni kwa namna gani naweza kumuita kuonyesha heshima? Muite mkuu wa bonde au kiongozi. Hauna vigezo vya kumuita kwa jina lake. Anaongea Hamza. Msikilizaji, hata kazini kwako sometimes kiongozi wako muite kwa cheo chake. Kama huna hadhi ya kuita kwa jina lake, usifanye shobo. Basi Gerson alishia kuhisi moto ukimuunguza moyoni kwamba alikuwa anafanya kosa kumuita Regina jina lake la Regina. Alipaswa kumuita mkuu wa bondeni au kiongozi. Basi akaishia tu kuongea na tabasamu pasipo kuinua macho yake. Akasema kwamba Mr. Hamza, mtu pekee ambaye naweza kumpa heshima unayotaka ni babu yangu pekee. Kuhusu Regina, yeye ni kama mdogo wangu tu, hivyo ni sawa na kumuita kwa jina lake. Nimeshakwambia hauruhusi kumuita mke wangu kwa jina lake. Ina maana unielewi, si ndio? Gerson alikuwa katika hali ya mtafaruku kutokana na msisimko aliokuwa akisambaziwa. Alishia kumeza mate mara kwa mara. Hata hivyo, ujeuri wake kama mjukuu wa familia Wahinde ulimfanya ajawe na ujasiri mkubwa. Akasema kwamba Mr. Hamza, nakuheshimu sana kama mjukuu wa jemadari. Hata hivyo, hili swala la familia yetu halina uhusiano wowote na wewe. Kabla hata bwana huyo kumalizia kauli yake, Hamza alikuwa amekwisha kusogea. Mkono wake ulikuwa kama radi kwa namna ulivyoshikilia shingo ya Gerson. Awamu hiyo Gerson alionekana amejitayarisha, kwani haraka alitengeneza mkandamizo wa nguvu za nishati na kutaka kumzuia Hamza. Hata hivyo, muda ambao bwana huyo alitaka kumgusa, Hamza alikuwa tayari amekwisha kuishika shingo yake. Hamza alimrusha bwana huyo kupitia dirisha la chumba cha mikutano kana kwamba anarusha kiroba cha mchanga. Dirisha na frame zake za aluminium ziliharibika kabisa. Gerson Muhinde hakuwa na muda wa kujizuia kabla kudondoka chini. Wale mabwana wasaidizi wake aliokuwa amefika nao haraka walikimbilia dirishani kuchungulia, na wakaona Gerson akiwa amedondokea kwenye bustani akijitahidi kusimama. Walijikuta wakipatwa na uweni, lakini kwa wakati mmoja walijihisi wadogo sana mbele ya nguvu alizokuwa nazo Hamza. Kutoka umbali huo wa ghorofa ya 3, ni ngumu kwa mwanajeshi mwenye mafunzo ya nishati katika level ya ufunuo, tena ufunuo mkuu, kupoteza maisha kwa kuumia. Lakini kitendo cha kurusha dirishani ni udhalilishaji wa hali ya juu sana ambao hauvumiliki kwa mtu kama Gerson Muhinde. Ndani ya chumba cha mikutano,
Reji alimsogelea Hamza na kumuuliza Habi, unadhani vizuri kufanya shambulizi la namna hii? Hamza kabla hata kujibu alishia kutoa sigara na kuiwasha. Nini kisicho kizuri? Huyu mshenzi anathubutu kukudhalilisha kwa kujifanya na umri mkubwa. Kutokumuua kwake ni kumhurumia tu. Regina alishia kumwangalia mume wake, ingawa alihisi Hamza akifanya vitu bila kujali matokeo. Kwa wakati huo alifurahi kulindwa na mume wake. Alishia kutingisha kichwa akasema kwamba okay, basi nakusikiliza mume wangu. Baada ya kusubiri kwa sekunde kama 20, hatimaye bwana huyo alirudi kwenye chumba cha mikutano. Uso wake ulikuwa umefubaa, ukionyesha wazi kabisa kwamba anamkubali Hamza. Alijua kama asipoongea chochote na kuondoka tu, angeonekana muoga, jambo ambalo nafsi yake haiwezi kukubali. Basi Gerson aliita kwamba Bi Regina. Sasa akionekana ameshashika adabu na kutojaribu kumuita Regina kwa jina pekee. Akasema ya kwamba usiniambie utaendelea kujificha nyuma mgongo wa mwanaume wako. Isije kaa kiongozi wa watu wa bondeni hana mgongo wa kujisimamia mwenyewe. Kama ni hivyo, basi nadhani kuialika familia Dosa na watu wa bondeni kurudi kwenye himaya ya familia Wahinde haina maana, kwa sababu kama kiongozi wao ni wewe, basi ni hakika mwisho upo wazi. Aliongea pasipo kuthubutu kwenda kinyume na alivyotaka Hamza, lakini bado aliona ni sahihi kumchallenge Regina. Regina macho yake yaliyojaa ucheshi. Aligeuka na kisha akamshika Hamza mkono na kujikumbatisha kwake. Hivi kuna kosa gani mimi kama mwanamke kumtegemea mume wangu? Mume wangu ana nguvu kunizidi na ushawishi wake ni mkubwa kuliko wangu. Isije kaa kwa sababu ana nguvu kubwa basi unataka kuwe na mpaka kati yangu na yeye. Mr. Gerson, hivi nadhani una haki ya kunihukumu? Na unadhani kama kusingekuwa na nguvu ya familia nyuma yako, mume wangu angekuwa hajakwisha kukuua? Gerson alijikuta akishindwa kuongea, huku uso wake ukizidi kuwa mweusi. Ukweli ni kwamba kama kusingekuwa na nguvu ya familia nyuma yake, asingepata ujasiri wa kusimama hapo na kuongea. Hamza upande wake alishindwa kujizuia kutabasamu huku akicheza na nywele za Reji, akijiambia mke wangu ana maneno makali mno. Basi akaambiwa ya kwamba inaonekana maongezi yetu yameshindwa kufikia mwafaka. Una mpango wa kuiongoza familia yako na watu wako kurudi kwenye himaya ya familia Wahinde. Kama ni hivyo, basi sina budi kuripoti kila kitu kilichotokea hapa. Ni matumaini yangu siku nitakayorudi, Bi Regina, utaelewa kwamba kurudi kwenye familia ni chaguo bora zaidi. Nadhani nimekwisha kutoa msimamo wangu. Kama mkitaka nirudi, lazima niwe kiongozi wa familia. Vinginevyo hakuna maana ya kuendelea kuongea. Gerson alitaka kumkejeli Regina kwa kujiweka mkakamavu, lakini kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo Hamza, aliishia tu kuambia watu wake pekee waondoke eneo hilo. Mara baada ya Gerson kuondoka na watu wake, Regina aliwageukia watu wa bondeni waliokuwepo pale. Sheila na Selwa, endeleeni kumlinda babu yangu kwa ukaribu zaidi. Hakikisheni hakuna mtu anayepata nafasi ya kumzuru. Basi walijibu kwa pamoja kwamba tumekuelewa kiongozi mkuu wa bonde. Kisha akaondoka kuelekea wodini kuendelea kutoa ulinzi. Hatimaye Regina na Hamza walibakia peke yao. Ndio sasa Reji aliuliza kwa wasiwasi kidogo, Habi, nilichokifanya sijazidisha? Sidhani hivyo. Unadhani sijaenda mbali sana kwa nilivyosema kwamba ili nirudi kwenye himaya yao lazima niwe kiongozi mkuu? Kama umeshajua umeenda mbali, kwa nini bado ukafanya hivyo? Kwa sababu nimeona tu ukilinganisha nguvu na wingi wao na sisi, kuna gap kubwa. Kwa mantiki hiyo, kama tusipochukua tahadhari mapema, tutaishia kuonewa tu. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu nyingine? Kisiwa cha bondeni kiliasisiwa na familia yetu ya Dosa miaka mingi iliyopita. Wakati huo Wahinde pia walikuwepo. Nimefikiria na kuona kwa nini familia yetu iliweza kuasisi kisiwa hiki na kisha kujenga taasisi ya kiintelijensia yenye nguvu duniani pasipo kuzuiliwa na yeyote katika kujipanua kwake. Maana yake ni kwamba kukua kwa bondeni si kwa sababu ya ulinzi wake pekee, bali lazima kuna sababu ya kipekee ambayo iliwafanya Wahinde na wengine washindwe kutumia nguvu kutuzuia kuimarisha intelijensia zetu. Nadhani ndio sababu hiyo inayowafanya Wahinde washindwe kutumia nguvu kurudisha kwenye himaya yao, yani kuturudisha sisi kwenye himaya yao. Alafu sasa mimi kinachonitia mawazo ni kwamba nashindwa kujua ni kitu gani ambacho familia yangu ilitegemea mpaka kuweza kusimamisha kisiwa na kuwa na nguvu ndani na nje ya nchi na kufanya adui yote kutothubutu kufanya lolote. Labda napaswa kuwasiliana na wazee.
Kwa mtazamo wangu nadhani ni kwa sababu ya kile kitabu kisichokuwa na maandishi ambacho ni familia yenu pekee mnaweza kukifungua. Hata hivyo bado ni makisio yangu tu. Inawezekana afistoshe kitabu kile kina nguvu kiasi kwamba kimenisababishia kuanza kuona matukio yanayotokea mbele vipande tu. Ingawa sina uelewa wa kina juu yake, naamini ikitokea mtu atakayekisoma kikamilifu basi nguvu zake zinaweza kuwa kubwa sana na kufunuliwa siri nyingi juu ya ulimwengu. Na hisi pia kuna uwezekano mkubwa uwepo wa kitabu hiki unatambulika kwa watu wengi sana duniani, na si kwamba haiwezekani kuiba kitabu hicho, ila ni kwa sababu tu familia yetu pekee ndio yenye uwezo wa kukisoma. Kwa ulivyosema, kama kweli kitabu hicho ndicho sababu ya watu wengine kutojaribu kutumia nguvu dhidi ya watu wa bondeni, basi hoja yako ina mantiki. Abi, niliogopa sana baada ya kuona ukifanya lile shambulizi. Nilihofia kwamba kama ungemuua jambo kubwa lingetokea. Ukweli ni kwamba mimi siogopi hao Wahindi na genge lao. Ni kwamba kwa muda huu sina nguvu za kutosha kudili nao wote. Pia huyu Gerson katumwa tu hapa kwa ajili ya kuongea. Pengine nguvu yake katika familia haifikii hata sehemu ya 10 bora. Hivyo nina uhakika hawezi kufanya chochote cha kututishia amani. Abi, inamaanisha ni kweli huna mpango wa kurudi kwenye familia yako? Kwa nini ghafla unauliza swali hilo? Ni kweli waogopi Wahindi, ingawa najua ni kwa sababu ya nguvu zako mwenyewe, lakini vile vile unajua kwamba kuna uwepo wa familia yako. Hata kama unataka kwenda, lazima bado watakuchukulia kama mwanafamilia. Mara baada ya Hamza kusikia hivyo, alihisi kuchukia. Na mara tu alipopata kumbukumbu za Musiba na Victoria ambaye ni mama yake, hasira ilizidi kumvaa. Msikilizaji, ukweli ni kwamba hakuna mzazi yote duniani ambaye hawezi kumpenda mtoto wake. Na Hamza alikuwa na uelewa huo. Lakini matendo ya wazazi wake yalifanya ahisi uchungu moyoni. So mara baada ya kuona Hamza amekosa maneno ya kusema Reji, alijutia kuingiza mada hiyo. Kwa haraka sana akasema kwamba Fiona anakusubiri nyumbani kwenu kwa ajili ya urudi ili umuoe. Ina maana upo tayari kumtelekeza mchumba uliyechaguliwa na familia yako na kukiuka matakwa yao? Hamza mara baada ya kusikia swali hilo alihisi vibaya moyoni. Mke wangu, tayari nimekuoa. Nitawezaje kuoa tena? Na kama ni hivyo, kwa nini ulisema Fiona ni mchumba wako? Kuhusu hilo, unajua kwa sababu dhaifu wangu ni kuona wanawake warembo, unaweza kuniita mwanamume sina aibu. Regina baada ya kusikia hivyo alibung'aa kwa sekunde kadhaa. Kwa kweli wewe ni muone tu ambaye hata kunidanganya hujui. Hamza kujua cheke malia. Tatizo hata nikikudanganya huwezi kuniamini. Lakini hujui sisi wanawake muda mwingine japo tunajua kweli tunapenda tu kudanganywa, alisema Regina kwa dhihaka. Wakati huo kabla Hamza hajajibu, alipokea ujumbe wa message kupitia WhatsApp. Baada ya kuangalia aliona umetoka kwa Eliza, aliyemkumbusha kuhusu kwenda naye nyumbani kwao, akisema anatarajia kusafiri mchana wa siku hiyo. Hamza alikunja kichwa kwa aibu. Mke wangu, nitasafiri kidogo kuelekea mkoani, ni lile swala la kampeni ya kusaidia watoto walioko kwenye mazingira magumu. Nadhani itakuwa vizuri nikienda kushiriki. Si useme tu nataka kumpeleka Eliza nyumbani kwao. Kwa nini unaremba maneno? Lakini si ni wewe mwenyewe uliyesema wanawake hupenda kudanganywa. Uongo angalau unatakiwa kufanana na ukweli. Basi mke wangu, sio na wasiwasi. Nitahakikisha narudi haraka iwezekanavyo. Endelea kumwangalia babu, nitarudi ndani ya siku 2 kumuona. Baada ya kusema hivyo, Hamza akaongeza maneno matamu ya kumbembeleza Reji, na alipoona mke wake huyo mrembo amepumua vizuri kwa kiasi fulani, hatimaye Regina kwa kishingo upande alimruhusu kuondoka. Hamza alipotoka pale alihisi kana kwamba amesamehewa na Malikia na akavuta pumzi ndefu ya ahueni. Hamza mara baada ya kuachana na Reji alienda moja kwa moja nyumbani kujiandaa na safari. Hasa kutokana na mpangilio wa safari, walipaswa kwanza kupanda treni ambayo ingewashushia karibu na mkoa wa Dodoma ili kuendelea zoezi la ugawaji wa misaada kwenye vituo vya kulelea yatima, na kisha safari ya kwenda Iringa vijijini ingeanza mara moja. Sasa Hamza mara baada ya kufika nyumbani aliweza kumkuta shangazi Mariposa akiwa amekaa sebuleni akiangalia TV
huku wakati huo huo akichambua maharagwe mabichi kwa kuyaondoa maganda. Shangazi alimwambia Hamza kuhusu mzigo wake uliowasilishwa hapo na Afande Msuya na kumweleza kuwa ameuweka chumbani. Hamza pia aliuliza kama kulikuwa na mzigo mwingine ambao ulikuwa umefika, na shangazi alimwambia pia amepokea mzigo mwingine na ameuhifadhi chumbani kwake. Sasa shangazi aliuliza kwamba ni mzigo gani ule, naona ni mzito kweli kweli. Ni zawadi tu nilimwagiza rafiki yangu kunitumia kutoka nje ya nchi, alijibu Hamza, huku kwa wakati mmoja akiangaza macho kumtafuta Belda. Naona simuoni Belda. Yupo nyumbani kweli? Huyo mtoto mara baada ya kuandaa kifungua kinywa asubuhi aliaga anaenda kutafuta kazi. Hamza mara baada ya kusikia jibu hilo alijikuta akielewa, lakini kwa wakati mmoja alijiuliza Belda angepata kazi gani? Ilikuwa ni rahisi kwa watu wenye elimu na viti kupata kazi, vipi kuhusu Belda ambaye hakuonekana kuwa na cheti chochote? Hata hivyo Hamza hakutaka kuwazia sana kuhusu swala hilo, na moja kwa moja alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa. Aliweza kuona mizigo yake yote ikiwa imewekwa na shangazi kwenye meza. Alichukua ule uliokuwa na stika ya kampuni ya usafirishaji, kisha akatoa begi la kusafiria na kuweka ndani. Hakuishia hapo tu. Alifungua pia kile kiboksi cha zawadi kutoka serikalini na kisha akachomoa kile kitambulisho ambacho kilikuwa na mfanano wa kadi ya benki. Hamza alikuwa na shauku juu ya kikadi hicho. Aliambiwa ni kama kitambulisho, lakini bado hakuielewa kwa nini kimekaa kama kadi ya benki. Hata hivyo alikiweka mfukoni akiwa na madhumuni ya kujaribu kukitumia kwenye usafiri wa umma kama kukata tiketi kwenye treni ya mwendokasi, kuona kama angefanikiwa. Mara baada ya kubadilisha mavazi na kuoga, alimwaga shangazi kuwa nasafiri. Kisha alitoka moja kwa moja kuelekea stesheni ya treni. Eliza alikuwa amekwisha kutangulia stesheni hapo. Hakuwa na mizigo mingi, isitoshe mizigo ambayo walipaswa kugawa vituoni ilikuwa imekwisha kutangulizwa na treni ya mizigo. Asa Eliza kuuliza kwamba Habi, sijawahi kukuona ukisafiri ukiwa na begi. Aliuliza Eliza mara baada ya kumuona Hamza akishusha begi kutoka kwenye taksi. Hamza akajibu, tunaenda kuonana na wazazi, tunapaswa angalau kujiandaa. Aliongea Hamza akiwa na tabasamu. Kitendo cha Hamza kusema hivyo kilimfanya Eliza kuhisi aibu kidogo na kufurahi kwa wakati mmoja. Muda ule ule wote walisogea mpaka eneo la kukatia tiketi. Tanzania ilikuwa imeendelea zaidi kwenye mifumo ya teknolojia. Eneo la treni lilikuwa na aina tofauti za kukatia tiketi. Kulikuwa na njia ya mtandao, njia moja kwa moja kwa mhudumu, na njia ya kadi kupitia mifumo ya kielektroniki iliyofungwa katika vituo vyote. Sasa kwa msafiri mwenye kadi huwa anaichomeka kwenye mashine kama ATM inavyofanya kazi. Kisha anachagua eneo analoelekea kwenye skrini na kiasi cha pesa kinatolewa kwenye akaunti ya benki. Tiketi yake hutoka na kizuizi hufunguka ili aingie ndani ya station. Sasa Hamza licha ya kwamba alikuwa tayari na tiketi, alitaka kujaribu kikadi kile alichopewa na serikali aone kama kinaweza kuwa na matumizi ya kumpatia tiketi. Hamza mara baada ya kutoa kikadi kile na kukichomeka kwenye mashine, Eliza alijikuta kishangaa na kuona pengine Hamza amekosea. Eliza kauliza kwamba Habi, hiyo kadi mbona kama umekosea, unapaswa kuweka ya benki au any kadi? Lakini kabla Hamza hajamjibu, mrembo huyo alijikuta kitoa macho mshangao mara baada ya kuona skrini ya mashine iki-override mfumo. Sasa juu ya skrini yalisomeka maandishi tofauti na kawaida, yakisomeka kwamba respected Mr. Hamza, you can use your identity card to ride in the VIP cabin of any train at any time without having to wait in line. Eliza mara baada ya kuona maandishi hayo alijikuta akiziba mdomo, huku upande wa Hamza akitoa tabasamu tu akijiambia kwamba kumbe hiyo ndio kazi yake. Eliza akasema, Habi, niambie kuhusu kadi ulipoitoa. Aliuliza Eliza kwa shauku. Hamza alishia kutokuwa na hiana na kuanza kumweleza Eliza kuhusu namna alivyoipata kadi hiyo. Eliza mara baada ya kuambiwa hayo alijikuta akishangaa mno na kumkubali mpenzi wake kwa wakati mmoja. Eliza akasema, Habi, inawezekana ukasafiri pia kwa ndege za serikali bila kulipia kwa hiyo kadi? Ya, inawezekana, naona wamenipatia kitu chenye manufaa, aliongea Hamza huku akijiambia kimoyomoyo, kama ningejua kadi hii inanisafirisha bure kabisa nisingekata tiketi. Basi kutokana na treni kuondoka saa 1:30 baadaye, Hamza aliona wakali kwanza.
Kwa sababu ilikuwa tayari ni mchana, hivyo alimchukua Eliza mpaka upande wa migahawa ya fast food katika eneo hilo la station. Sasa muda huo macho yake yalitua kwenye eneo la kioski ambapo hamburger ilikuwa inauzwa. Liza, unaonaje ukikaa pale kwenye viti nikununulie chakula? Utapendelea nini? Nichukulie tu na mimi tu hizo burger hizo na juice hapo. Hamza alitingisha kichwa kisha akasogea kwenye maduka hayo ya chakula cha haraka na kuagiza chakula chake na cha Eliza. Lakini muda huo wakati akiwa anamaliza kufungashiwa, aligundua Eliza aliyekuwa ameketi kwenye kona ndani ya eneo hilo alikuwa amesogelewa na bwana mmoja mwenye nywele ndefu na mwili mwembamba, ambaye muonekano wake ulikuwa ni wa kisharobaro zaidi. Akasema, "Hey mrembo, hii ni iPhone 17 Pro Max, mpya kabisa na original kutoka kampuni ya Apple. Ikague kwanza uione mwenyewe." Aliongea bwana yule. Eliza akasema, "Hapana kaka, tayari na simu." Yule jamaa akasema, "Naona hiyo ni iPhone 16, toleo lishapita na wakati hilo, huwezi kufananisha na hii, kubwa zaidi na kuzia kwa bei ya kutupa tu." Hamza muda huo alisogea na kuweka chakula kwenye meza. "Lizi, nini kinaendelea?" "Huyo anataka kuniuzia simu mpya." Bwana yule alishia kucheka kisha akamgeukia Hamza huku akinyanyua ile simu. "Bro, unaonaje ukinunua kifaa hiki ni kipya kabisa, alafu nakuzia kwa bei chini kabisa, haina kipengele chochote tajiri. Yaani nakwambia hii ni bahati ambayo huwezi kuipata popote pale. Itazame mwenyewe." "Hiyo simu sio haizi kweli?" "Simu gani haizi bro? Hii mimi nimepana rafiki yangu. Sasa mimi tatizo mimi si mpenzi wa hizi simu za iPhone. Mimi natumiaga Samsung. Hivyo naiuza kwa sababu mimi na shida ya hela haraka. Sasa nimeona mmependezana nini, si unajua tena bro. Kwa hiyo sio mbaya kumnunulia mpenzi wako hapa toleo jipya. Hatutaki simu. Unaweza kutafuta watu wengine." Bro. Asa unaacha bahati kupita hivi bro, Hebu sikia kwanza bei yake bro. Nipe 900 tu. Mimi nakuachia mzigo. Hebu iangalie kwanza bro. Icheki uridhike mwenyewe bro. "Bro, tunataka kula hapa. Hivyo endelea kutafuta wateja wengine. Sisi hatutaki." Aliongea Hamza akimpatia Eliza chakula chake. Yule bwana mara baada ya kuona Hamza yupo serious sana, alimgeukia Eliza. "Hey mrembo, kwa uzuri ulionao, unapaswa kutumia kitu kama hicho, Cheki hapa iPhone 17. Ongea basi na mpenzi wako kununulie. Acha kujivunga, hela anazo." "Kaka, si nishakwambia mimi sihitaji simu nyingine jamani, nilionayo inanitosha." Alijibu Eliza akigeuza kichwa chake upande wa dirisha. Mrembo bwana, usiwe hivyo. Unaonaje basi tukifanya hivi? Basi jiuzie mwenyewe kwa bei unayotaka. Nione kama nitaridhika nayo." Hamza mara baada ya kuona bwana huyo anazidi kuwa kinganganizi, alijikuta akiongea kwa sauti nzito kidogo. "Hey bro, kuiba sio kuzuri. Tafuta kazi nzuri ya kukuingizia kipato. Sisi hatuwezi kununua hiyo simu." "Ni kweli kabisa. Ukuta hata aliyekuwa nayo alidunduiza hela zake mpaka kuinunua. Lakini mtu anaiba tu na kuuza kwa bei ya hasara. Kaka tafadhali hebu ondoka basi. Ukiendelea kutusumbua hapa tutakuitia polisi. Upo ndani ya station hapa Walinzi wapo wengi sana." Aliongea Eliza. Jamaa yule mara baada ya kusikia hivyo, alishia kuonyesha uso wa dhihaka akasema, "Kama hamna hela semeni hamna hela." Maskini kama nyinyi mnajaribu tu kumogopesha nani sasa hapa? Unadhani ndio kwanza naanza mimi kuuza simu hapa? Kama wajanja sana, iteni hawa walinzi tuone basi. Nitawafanya hata mshinde kupanda treni." Aliongea bwana akiweka simu yake mfukoni na kuanza kutembea kiswaga kuondoka. Kuna watu wanaibu kabisa simu yenyewe ya kuiba, lakini anavyojigamba sasa. Ndio hivyo. Mambo kama haya yanatokea sana sehemu nyingi. Na hawezi kukoma kwa sababu siku zote hata kama ameiba bado anapata wanaonunua. Aliongea Hamza. Eliza alishia kukubaliana na maneno Hamza tu. Kisha pale akachukua boksi lake la chakula na kujiweka bize. Mara baada ya wote kumaliza, walipita eneo la ukaguzi kwa njia ya kujipanga mstari ili kujiandaa kupanda treni. Sasa muda ule wakati Eliza anakaribia kukaguliwa na mashine, mmoja wa walinzi waliokuwa wakisimamia swala hilo alimwangalia kwa umakini sana. Kisha pale alikunja sura. Ni muda ule mlinzi ule wa kike aliongea kwa sura ya usiri kwamba, "Dada tafadhali fuatana na mimi kwenda ofisini. Kuna jambo tunapaswa kulithibitisha." Eliza akauliza, "Jambo gani?" Akaambiwa, "Wewe na huyo bwana nyuma yako huyo mnashukiwa kuwa wahalifu. Tafadhali toeni ushirikiano kwa ajili ya uchunguzi." Aliongea mlinzi ule kisha akawapa ishara walinzi wenzake wawili. Ni muda huo wasafiri wengine waliwaangalia Hamza na Eliza kwa namna ya kushangaa. Hamza aliyekuwa nyuma ya Eliza alikunja sura. "Hujaona kitambulisho changu? Umejuaje mimi ni mhalifu?"
Kwa nini una maswali mengi? Sisi ni walinzi. Na jukumu letu kujua baada ya kuwafanyia uchunguzi. Toeni ushirikiano, msicheleweshe wengine bwana. Eliza hakujua hata kinachoendelea, hivyo alishia tu kumwangalia Hamza. Twende tukaone kinachoendelea kwanza. Eliza aliongea hivyo kwa sababu ya uwepo wa Hamza, hakuwa na hofu, akaishia tu kutingisha kichwa. Wawili hao walisindikizwa na walinzi wawili na kuingizwa kwenye ofisi ya mawasiliano ya usalama. Haikuchukua muda mrefu. Wakiwa ndani ya chumba hicho kidogo, aliingia mwanaume wa makamo aliyekuwa na macho madogo mno kama haoni vizuri, akiwa amevalia sare za ukapteni. Sasa Hamza aliangalia sare hizo za ulinzi na kusoma beji iliyoshonwa kwenye mfumo wa shati lake. Aligundua bwana huyo aliitwa Mrisho Gamale na aliamini ndiye kiongozi wa kitengo cha ulinzi hapo stesheni. Kilichoshangaza Hamza na Eliza ni kwamba yule kijana aliyekuwa akijaribu kuwauzia simu alitangulia kuingia pamoja na mzee huyo. Sasa bwana yule mara baada ya kuwaona Hamza na Eliza alishia kutoa tabasamu la uovu, akionyesha namna ya kujivunia. Hamza na Eliza hatimaye waliweza kuelewa kinachoendelea. Walijua lazima bwana huyo ndiye mhusika. Mara baada ya kuwatazama Hamza na Eliza, yule captain aliongea bila hisia zote, akasema kwamba hawa ndio watu uliokuwa ukiniambia, si ndio? Alimuuliza kijana muuza simu. Yule kijana muuza simu akasema ndio, niliona kabisa wakiiba simu yangu, ndio hawa, mimi sijakosea. Aliongea sasa akiwa na tabasamu la majigambo. Akaulizwa nani kaiba simu yako? Si ndio wewe uliokuwa ukiuza simu kiwiziwizi ama? Eliza aliuliza hivyo. Sasa Captain Gamala akasema kwamba hakuna haja ya kupaniki bwana. Kama kuna mwizi kati yenu, tutafanya uchunguzi na kujua hilo. Basi yule muuza simu akasema ni kweli kabisa Captain, ni kweli. Aliongea yule muuza simu kwa dharau, akasema wanaongea sana kwa sababu wana hatia. Captain Gamale, haijalishi ni uhusiano gani uliokuwa nao na huyu bwana, acha kutupotezea muda. Tunapaswa kuondoka na treni ya sasa hivi. Baada ya Hamza kuongea hivyo, akajibiwa kwamba acha haraka bwana mdogo. Tutawaacha baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Kwa nini mna haraka? Au ndio mnataka kutoroka? Hata kama sisi ni washukiwa, lazima kwanza uwe na ushahidi wa kutukamata. Una ushahidi? Baada ya Hamza kuongea hivyo, akajibiwa mnapaswa kuwa pole. Hii sehemu ipo chini ya usimamizi wangu, hivyo msinifundishe kazi. Aliongea Gamale kisha akamgeukia mlinzi mwenzake. Akamwambia kwamba afande Joka, hebu angalia wasitoke hapa. Mimi naenda kupokea viongozi muhimu wanaosafiri na treni. Aliongea Joka na Joka aliongea captain na Joka akaitikia kwa tabasamu. Akamjibu ya kwamba nimekuelewa captain, nitafanya kama ulivyoelekeza. Sasa Captain Gamale alishia kutikisa kichwa kisha akaondoka. Yule muuza simu akasema kwamba shemeji, ni viongozi gani hao wanatumia usafiri wa treni leo? Akajibiwa kwamba bado sijajua ni kiongozi gani, ila kwa taarifa tulizonazo ni mtu kutoka kwenye familia nzito hapa nchini. Nimepokea taarifa kutoka ofisi ya kukatia tiketi, napaswa kumkaribisha mtu huyo kuingia kwenye treni kwa usalama. Aliongea Gamale. Sasa akaulizwa kwamba watu wa tiketi wamejuaje kama ni kiongozi mzito? Kama ni kiongozi wa serikali, si taarifa zinatangulizwa kwanza? Akajibiwa sio mara zote, mfumo wetu wa kukatia tiketi una utambuzi maalumu wa mgeni anayeingia hapa station. Kwanza punguza maswali mengi bwana mjinga. Kama sio dada yako kunisumbua kuniomba nikutafutie kazi, nisinge kuingiza hapa kituoni. Basi yule muuza simu huku akicheka akasema nani kakwambia muoe dada yangu? Alafu shemeji, unapaswa kunishukuru. Unajua tokea niwe napiga mishemisha hapa stesheni, dili za kukupa hela zimeongezeka. Captain Gamala akasema angalau una akili bwana, vinginevyo ningekuwa nimeshakufukuza. Basi wawili hao waliendelea kuongea huku wakitoka nje kabisa kuelekea upande wa abiria wanaojiandaa kupanda treni. Ingawa sauti zao zilikuwa za chini, Hamza alikuwa amesikia kabisa mazungumzo hayo. Hamza pale alielewa kwa nini bwana yule alikuwa na ujasiri wa kuuza simu za kuiba kituoni hapo kwa kujiamini. Kumbe msimamizi mkuu ni shemeji yake. Sasa yule mlinzi akasema kwamba leteni mabegi yenu na mikoba yenu hapa, tunapaswa kuwakagua. Eliza kwa hasira akasema kwamba kwa haki ipi ulionayo mpaka tukubali ukague mizigo yetu? Yule jamaa kwa kujivunia akasema kama mnataka kutoka hapa mapema, ni heri mkatoe ushirikiano tufanye uchunguzi wetu. Labda kama ni wezi kweli, ndio maana mnaogopa. Hili eneo lote la stesheni lina kamera za ulinzi. Kama kweli mnatushuku kuiba kitu, kwa nini msiangalie kwanza kwenye kamera? Baada ya Hamza kuongea hivyo akajibiwa kwamba acha kuongea ujinga.
Tuna hatua zetu za kiuchunguzi, hivyo tueni ushirikiano. Aliongea sasa akipeleka mkono kutaka kushika begi lake. Upande wa Hamza alikuwa amechoka kujibishana na huyo mtu. Hivyo mara baada ya kumuona na sogelea, alipiga mlango teke na kumgonga mlinzi yule. Mara baada ya kugongwa na mlango kwa nguvu, alijikuta akidondoka chini kutokana na kutokujiandaa. Kapteni Gamale mara baada ya kusikia kishindo cha mlango, mara moja aligeuka. Mara baada ya kushuhudia jambo lile, uso wake ulibadilika mara moja. Akasema kwamba unafanya nini wewe? Unathubutu vipi kushambulia mlinzi? Vijana, mshikeni huyo. Sasa yule muuza simu akasema kwamba nilikwambia mimi hao ni wahalifu hawa. Basi ni muda ule baadhi ya walinzi walisogelea upande wa ofisi hiyo wakitaka kumkamata Hamza. Hamza mara moja alimpatia begi lake Eliza ashikilie. Kisha naye alianza kupiga hatua kwa hatua. Na alikuwa kama anawapa mikono wamshike. Lakini kila aliyejaribu kumshika alishia kupokea pigo lililompeleka chini. Walinzi hao mbele ya mtu kama Hamza walikuwa kama watoto tu. Hivyo hata namna yake ya kushambulia haikuwa ya kuumiza sana. Mara baada ya Gamale kuona vile, aligundua walikuwa kidili na mtaalamu wa mapigano. Hivyo haraka alishikilia fimbo yake maalumu ya kupigia shoti. Akasema kwamba nadhani unataka kwenda jela wewe. Unatoa wapi uthubutu wa kushambulia walinzi? Hamza kutaka kuendelea kujisumbua naye, mara baada ya kuona hakuna kizuizi chochote mbele yake, alimpa ishara Eliza ya kumfuata. Mara baada ya kufikiana na Gamale, alishikilia ile fimbo yake ya kupigia shoti. Kutokana na spidi aliyokuwa nayo Hamza, Gamale hakuwa hata na muda wa kujiandaa, kwani Hamza alikwisha mpokonya fimbo yake na kumshambulia shemeji yake. Yule bwana muuza simu alijikuta akipiga yowe huku akidondoka chini. Akasema shemeji yuko wewe. Asa Gamale alikuwa katika hali ya hofu kiasi kwamba uso wake ulibadilika. Alipokuwa akitaka kuongea neno, alisikia sauti kutoka nyuma yake ikisema kwamba Gamale unafanya nini tena? Mbona mtoki huko? Alikuwa ni mzee mwenye upara kichwani, akiongoza baadhi ya wafanyakazi wa station hiyo, na alikuwa akitembea kuelekea ofisi ya ulinzi. Basi Kapteni Gamale akasema, "Station master." Uso wake uliingiwa na hali ya kukosa utulivu. Bila kujali kitu kingine, haraka aliamrisha wenzake akasema kwamba simameni haraka, simameni. Yule bwana muuza simu mara baada ya kusikia ujio wa station master, haraka sana alisimama akivumilia maumivu. Yule bwana mwenye upala na tumbo kubwa alipiga hatua kwa kusogelea, na mara baada ya kuona hali ya mazingira ilivyo, alishia kukunja sura tu. Akasema, nini kinaendelea hapa? Si nilikuagiza ukusanya wafanyakazi wote kumpokea mheshimiwa? Gamale hakuthubutu kuongea kilichokuwa kiendelea. Akasema kwamba master, ngoja anakuja nao sasa hivi. Mheshimiwa anapitia mlango upi, wa kawaida au VIP? Akajibiwa, ndio napaswa kukuuliza wewe. Hujawasiliana bado na walinzi wa mheshimiwa kujua wanapitia mlango upi? Basi station master alichojali yeye ni kumkaribisha mheshimiwa pekee, na hakujali watu waliokuwa kiugulia maumivu. Kapteni Gamale alishia kubunga, na mara baada ya kupatwa na mshtuko, alishia kuongea haraka akisema kwamba usio na wasiwasi, ngoja tuangalie kama kuna taarifa zote za ulinzi. Sasa kutokana na kujua jina la kiongozi anayepaswa kupokelewa, mara moja alishika simu yake ya upepo na kisha akaongea akisema kwamba walinzi, mmempokea mtu yote aliyejitambulisha kwa jina la Hamza mzee? Upande wa pili mlinzi alijibu kwamba Captain, tafadhali subiri tuangalie kumbukumbu. Basi ndani ya eneo hilo la ofisi za ulinzi, Hamza alishia kumwangalia Eliza tu huku akiinua mabega yake. Upande wa Eliza ni kama alikuwa amekwisha elewa, ina maana kiongozi anayepaswa kupokelewa ndiye Hamza. Na hapo ni kwa sababu ile kadi ilisoma. So baada ya kusoma, taarifa zikadetect kwamba kuna mtu mkubwa ameingia hapo. Kwa hiyo alijikuta akiziba mdomo tu huku akicheka kisirisiri na kujiambia, itakuwaje sasa kiongozi wameshamgeuza mwizi? Sasa upande wa pili alijibiwa kwamba Captain, tumeshafuatilia na hakuna abiria aliyeingia anayetambulika kwa jina la Hamza mzee. Mara baada ya Gamale kusikia jibu hilo, alishia kumwangalia station master akasema, station master, nadhani kiongozi bado hajafika. Station master akasema, haiwezekani. Mfumo wa kukatia ticket ulionyesha Generali Hamza mzee kukata ticket kupitia mashine zetu. Sasa inakuwaje asifike ili hali mashine zipo hapa? Isije kawa ameingia matatizoni akiwa hapa kituoni. Gamale akasema, station master, huyo kiongozi ni generali wa jeshi ama? Akajibiwa, acha kuuliza maswali bwana, usipaswa kuuliza. Kwa uzito wa cheo chake unapaswa kuwa makini atakuongea. Akasema sawa, lakini vipi hakuna picha yoyote? Tukiwa na picha ni rahisi kumtambua. Akajibiwa, sasa kama zingekuepo nadhani mimi ningehangaika hapa. Generali Hamza mzee ni afisa wa jeshi wa siri.
Picha yake haiwezi kuonekana tu pasipo ruhusa kutoka ngazi za juu. Captain Gamale akauliza, "Hasa kama ni hivyo, hakuna namna yoyote ya kuwasiliana naye, labda kwa njia ya simu?" Akajibiwa, "Hivi unadhani sisi ni wakina nani? Yaani mwanajeshi wa cheo kikubwa hicho, unadhani ni rahisi kuwa na namba yake ya simu?" Gamale akasema, "Kama ni hivyo, Station Master, basi hatuna jinsi zaidi ya kwenda kusubiri eneo la kukagua tiketi." Basi upande wa Station Master aliona hiyo ndio njia pekee ya kufuatilia swala hilo. Akasema, "Fanyeni haraka, panga vijana kuhakikisha wanamtambua. Haiwezekani mtu mzito kama huyo anapita pasipo kusalimiana naye." Gamale akasema, "Sawa Master." Basi alijibu hivyo Gamale aliyekuwa na uso uliofubaa. Na kisha pale pale aligeukia ulinzi wake. Akasema kwamba, "Mnasubiri nini hapa bana? Nendeni haraka mkafuatilie na kuhakikisha mnamtambua kiongozi. Hakikisheni mnaangalia kama kuna abiria yote mwenye sare za jeshi zilizochafuka nyota." Basi kundi lile la walinzi walijikuta wakiangaliana. Mwishowe yule mlinzi aliyetambulika kwa jina la Joka ndiye aliuliza kwamba, "Lakini Captain, vipi kuhusu watu?" Alikuwa akiwalenga majambazi wawili. Yaani Hamza na Eliza. Akajibiwa kwamba, "Afande Joka, wewe endelea kubakia hapa na uangalie." Anasema, Captain, na uangaliaje ile hali, huyu bwana ni mtaalamu wa mapigano?" Station Master akasema, "Hivi, kwa nini kinaendelea hapa? Hawa ni wakina nani hao wenza ni wakina nani hao?" Aliuliza Station Master. Sasa Captain Gamale mara baada ya kuulizwa hivyo kwamba hao wenza ni wakina nani, haraka akajibu ya kwamba, "Station Master, hawa tunawahisi hawa kuwa ni wezi. Tulitaka kuwafanyia uchunguzi lakini huyu bwana akaanza kupiga walinzi." Station Master alifoka akasema, "Nini? Walinzi wamepigwa na huyo bwana? Kwa nini unafanya mambo bila kuniambia? Unadhani nini kitatokea kama General Hamza mzee akiona hili? Kama unashindwa kudili na wezi, utawezaje kutoa ulinzi wa station yote?" Akajibiwa kwamba, "Station Master, tafadhali usiwe na hasira, kuna njia ninayo." Akauliza, "Njia gani?" Akasema, "Anapanga kuwafungia ili kuhakikisha General Hamza anapanda treni ndipo ni dili nao." Station Master akasema, "Kaa kimya. Uone mpango wako ni wa kijinga. Wewe muda kama huu upaswi kupoteza nguvu zako kudili na wezi. Haya, haraka. Uandikisheni majina yao yote wawili na kisha muache ondoke. Tutawasiliana na polisi kufanya uchunguzi." Captain Gamale hakuthubutu kabisa kupinga. Na haraka sana aliwasogelea Hamza na Eliza. Akasema, "Haya, nyie haraka toeni vitambulisho vyenu. Tukishachukua majina yote, poteeni hapa." Basi waliambiwa hivyo. Hamza mara baada ya kuambiwa hivyo kwamba watoe vitambulisho, wakishachukua majina wapotee, alishinda kujizuia na kucheka, akajiambia, "Hakika mchezo umenoga." Hata hivyo hakutaka kujibishana naye. Hivyo mara moja alitoa kitambulisho chake pamoja na cha Eliza na kumpatia. Sasa Afande Gamale akasema kwamba, "Nimesema nataka kitambulisho, sio kadi ya benki." Afande Gamale aliongea hivyo mara baada ya Hamza kumpatia ile kadi, ile ambayo ndio ilisomeka pale kwenye mashine. Hamza akasema, "Wewe, hicho ndicho kitambulisho changu bwana." Sasa Gamale akasema, "Hivi unaniona mimi mjinga?" Basi muda huo Station Master aliyekuwa nyuma mara moja aliingiwa na hali ya usirias usoni, kisha akapiga hatua na kushika kile kitambulisho kutoka kwenye mikono ya Gamale. Akasema, "Hebu ngoja niangalie mimi." Kilichotokea tukutane sehemu inayofuata. Siku zote nakwambia acha dharau kwa watu usiowajua msikilizaji. Tukutane sehemu inayofuata jamani, tujue yatakayotokea, yatakayoendelea hapo. Watumishi wa umma, kweni na heshima. Acheni dharau sana watu tunapokuja pale dirishani kwenu mnaongea nyodo nini. Acheni dharau jamani. Tukutane sehemu inayofuata kujua yatakayoendelea. Of course nimecheka, nimefurahi sana. Mdoto alikuwa nami Lucas Lumbas. God with you till we meet again. Bye bye.